Tufungue wali wetu tuangalie. Mtele wetu umeona. Pilau yetu. Wow. Moja moja. So yummy. Pilau iko tayari. Assalamu alaikum guys, leo tutapika pilau ya nyama mbuzi. Hapa katika hii sufuria yangu natia mafuta. Naacha mafuta yapate kidogo. Natia vitunguu. Vitunguu vangu nimekata vitunguu vitatu. Hapo leo tutapika pilau ya mbuzi, ya nyama ya mbuzi. Tuacha vitunguu vyetu viive tuendelee. Vitunguu vyetu vishakuwa brown. Naweka kitunguu cha saumu na tangawizi, nimeponda pamoja. Naweka jani la beli moja. Nyama yetu ya mbuzi ilikuwa tumeichemsha, natia hapo ndani. Natia pilau masala 1 teaspoon. Natia na garam masala 1 teaspoon. Nakoroga. Leo pilau yetu hatuweki viazi leo. Ni nyama tu basi. Naweka black pepper 1 teaspoon. Naweka na cumin, bizari nyembamba 1 teaspoon. Naweka na mdalasini, cinnamon. Na cardamom. Nakoroga. Nyama yako ipate spices vizuri. Pilau ya nyama mbuzi huwa tamu sana. Nafinika itokote kidogo. Nafungua. Hii tomato mkebe naweka tomato mkebe peke yake. Tomato paste. Tomato paste. Naona nyama yetu vile inashika viungo vizuri. Naona nyama yetu ya mbuzi. Tunatia chumvi.
nafunika. Natia maji. Naacha maji itokote, alafu nitie mchele, lakini nachemsha maji mengine kwa buli kando, in case mchele maji yasipotosha, nitamimina nayo ya moto. Chemka ya mchele wetu. Ongeza chumvi. Ya chumvi kwa mbali. Naona maji yatakuwa kidogo. Naongeza maji. Tosha. Ukiona mchele wako kama maji yatakuwa kidogo, achemsha kando. Mwingine usiweke mchele maji ya baridi, utavia. Unachemsha mchele, unachemsha maji kando. Tufunika kote. Shoko tayari shaiva. Kwa foil na aluminium foil. Funika hivyo, unapunguzia moto, unakuwa chini kabisa.